Mamlaka yetu inatekeleza majukumu yake yote kupitia mifumo ya TEHAMA, kilimo na maabara zenye ithibati za kimataifa yenye ISO namba kama inavyoonyeshwa pale. Dhima ya mamlaka ni kutoa huduma za afya ya mimea, kudhibiti viuatilifu na bioanuai, kuhamasisha kilimo biashara endelevu kupitia ubunifu, utafiti na ushirikishwaji wa wadau. Majukumu yetu kimsingi, jukumu letu kubwa ni kuwezesha upatikanaji wa masoko ya mimea na mazao ya mimea hapa nchini, kimataifa, wa kufanya ufuatiliaji wa visumbufu, yani pest surveillance, lakini pia na uchambuzi wa hatari za visumbufu, yani pest risk analysis. Lakini pia kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa usafi wa mimea kuanzia mashambani, ghalani, mipakani, pamoja na ili kudhibiti kuenea kwa visumbufu. Neno visumbufu nitakuwa navitumia sana hapa. Visumbufu manake ni magonjwa, wadudu waharibifu wa mazao pamoja na magugu. Lakini pia kazi nyingine ambayo inafanywa na mamlaka ni kudhibiti uagizaji, usafirishaji, utengenezaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya viuatilifu. Serikali ilipounda mamlaka hii, mategemeo yake kwanza ilikuwa ni kuongezeka kwa uhakika wa chakula na malighafi ya viwanda kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo kwa maana ya tija, lakini pia kuongezeka kwa ufanisi katika shughuli za afya ya mimea. Pia itegemea kuongezeka kwa maduhuli ya serikali, lakini pia kuwe basi na kupungua kwa madhara ya kiafya kwa binadamu yanayotokana na masalia ya viuatilifu, kupungua kwa viuatilifu bandia sokoni, kupungua kwa uvamizi wa visumbufu vya milipuko kama vile nzige, panya, kwelea. Kwa hiyo ukiangalia mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo, tuko kila sehemu, kuanzia kwenye pembejeo, uingizaji wa pembejeo, utoaji wa huduma mashambani, kudhibiti visumbufu kwenye mashamba ili kuongeza tija mpaka tunapoenda kwenye export na import. Lakini mamlaka pia inapofanya kazi yake, tunachangia katika utekelezaji wa vipaumbele vya Wizara ya Kilimo, ambayo ni kuongeza tija, kuongeza ajira hasa kwa vijana na kina mama, lakini pia kuimarisha masoko, kuboresha usalama wa chakula nchini, kuimarisha ushirika na kuimarisha matumizi ya TEHAMA. Kwa miaka hii minne ya mamlaka tumepata mafanikio makubwa, hasa ukianza na usalama na utoshelevu wa chakula. Hii ni muhimu kwa hapa tunachangia kwa vile sisi ndio tunadhibiti visumbufu ya mimea, kwa maana wadudu, magonjwa ambavyo vingeweza kuathiri uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo kwa mfano tunasema 2023 2024 sasa hivi utoshelevu wa chakula hapa nchini tumesema ni 130%, na katika asilimia hiyo kuna mchango mkubwa sana wa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Nimetoa mfano michache. Kwa mfano ukiangalia udhibiti wa baa la panya, tulikuwa na udhibiti kulikuwa na mlipuko wa baa la panya katika mikoa 19, wilaya 68, katika kata 638, vijiji 1669 viliathiriwa na panya hao, na mamlaka iliweza kwenda kudhibiti panya hao na tukaweza kuokoa tani za mazao 408,109 yakiwemo mahindi na kadhalika. Pia tulikuwa na udhibiti wa ndege aina ya kwelea. Nadhani wote mnajua kwamba ndege hao aina ya kwelea ni ndege ambao wanashambulia mazao ya nafaka kama vile mpunga, mtama na uwele, na wanaweza kula nafaka hizo na wakaleta athari kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa na kwelea zaidi ya milioni 231 ambao walikuwa wamevamia halmashauri 23, na tunapozungumzia hizi ni pamoja na zile skimu kubwa za mpunga. Kwa tunazungumzia Mbarali, Mbeya, Kapunga, Simiyu kule, Kilosa, kule Babati na kadhalika. Kwa hiyo tukaenda tukafanya udhibiti na tukaweza kuokoa tani zaidi ya 1,611,011 za nafaka ikiwemo mpunga
uwele na mtama. Hao ndio kwelea, nadhani mnaona huwa ni wengi sana na wanakula kila kitu. Kwa udhibiti huu unafanywa kwa kutumia ndege maalum. Kushirikiana na shirika la udhibiti wa ndege wa jangwani, yani Desert Locust Control Organization, ambapo Tanzania ni member, ni mwanachama, lakini pia tumetumia sana matumizi ya ndege nyuki ambazo tunazo na vinyunyizi vingine. Hizi ni picha tu zikionyesha wataalamu wapo kwenye operation. Huwa tunafuatilia kwenye mazalio yao na kuwadhibiti. Hii ni ndege maalum na hii ni ukaguzi baada ya kuwadhibiti, wewe kuangalia ni tumeweza kucontrol kiasi gani. Viwavi jeshi ni wadudu waharibifu sana kwenye mazao. Kwa hiyo hekta 219,411 zilikuwa zimevamiwa za mazao, zilikuwa zimevamiwa na viwavi jeshi hao katika wilaya 49. Kwa hiyo tulikwenda tukadhibiti na tukaokoa tani 529,347. Hii ikiwepo na mashamba ya vijana yale ya BBT hapa Dodoma. Mwenyekiti, tulikuwa na uvamizi pia wa nzige wa mitini kwenye mkoa wa Dodoma katika wilaya ya Mpwapwa. Ekari 1340 zilikuwa zimevamiwa. Kwa hiyo tukaenda pia tukafanya udhibiti na hao nzige kama unaoona wako kwenye miti. Hao sio nzige wekundu, ni nzige wa mitini. Na mwanzoni walifikiri kwamba ni nzige wekundu, lakini tulikwenda pale tukafanya uchunguzi wa kutumia kipimo cha DNA na tukagundua kwamba sio nzige wa mtini, bali sio nzige wekundu, bali ni nzige wa mtini. Kwa hiyo tukaenda na kiuatilifu sahihi na kufanya udhibiti kwa kushirikiana na wakulima na maafisa ugani pia. Hizo drone zinaweza kuchora ramani, inachora ramani ya eneo lote ambalo limefanywa udhibiti kwa ajili ya rejea. Kulikuwa na nzige wekundu wamevamia wilaya, wamevamia ekari 429 katika wilaya za Ikungi, Singida na mkoa na Katavi kule. Kwa hiyo nao tulienda tukawadhibiti. Nadhani ukiangalia huu mti huu hao ni nzige wekundu, yani unaweza kufikiri ni majani, kumbe ni nzige. Kwa hiyo tulikwenda tukawadhibiti kamilifu kabisa kwa kutumia drones. Pia tulikuwa na udhibiti wa funza weupe kule Songwe ambao walikuwa wanavamia kwenye mashamba ya wakulima, ni hawa hapa kwenye mashamba ya mahindi. Kwa hiyo tulikwenda tukafanya udhibiti. Pia tunadhibiti magonjwa mengine, kwa mfano ugonjwa wa batobato kwenye mihogo, na baada ya udhibiti, kwa hiyo tija imeongezeka. Hapa ni wakulima. Tulifanya pia udhibiti wa visumbufu kwenye viazi mviringo pale wilaya ya Njombe, hasa eneo la Makambako. Kwa hiyo wakulima walikuwa waliona kwamba kulikuwa na viazi vilikuwa vinaoza, na wakulima hao walikuwa wamechukua mkopo CRDB benki. Kwa hiyo mamlaka tulikwenda tukafanya uchunguzi wa bakteria wale, na ripoti ambayo iliandikwa iliwasaidia wakulima wale, benki ya CRDB ikawaongezea muda wa kulipa ile mikopo yao. Lakini pia mwaka jana tulikuwa na uvamizi wa visumbufu katika mazao ya mboga wilaya ya Kilolo. Hapo kulikuwa na vitunguu, nyanya. Kwa muda mrefu wakulima walikuwa hawajui changamoto hii inatokana na nini, na walikuwa wanapoteza mapato. Kwa hiyo TPHPA tulikwenda pale na hii teknolojia ya vipimo vya DNA ambavyo vinafanya uchunguzi na kutoa majibu hapo hapo shambani bila kupeleka maabara. Ndani ya dakika 20 imeshachambua vimelea vyote vilivyoko pale. Hapa tulikuta vimelea jumla ya 1413
na baada ya kuchambua tukaona vimelea 18 ndio vilikuwa vinasababisha matatizo kwenye mazao yale. Kwa hiyo tulifanya, hiyo ni kazi ambayo ilifanyika pale pale Ruambuyuni, na baada ya kufanya uchunguzi huo tulikwenda pia kutoa matokeo ya uchunguzi wa mlipuko kwa wakulima, na tukishirikiana, nadhani mnaona pale mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko pale, tulitoa lakini hiyo taarifa, lakini pia hatukuishia tu kutoa taarifa, tulifanya mafunzo na tukatengeneza mkakati wa pamoja ambao wakulima wale watafanya kazi na TPHPA kuhakikisha kwamba tunatokomeza hilo tatizo kabisa. Kwa hiyo maanake ni nini? Tunaenda na kiuatilifu sahihi, maanake wao walikuwa wanafanya kwa kukisia. Sasa uchunguzi huu umebaini kama ni bakteria strain gani, ni aina gani, kwa hiyo kiuatilifu gani sahihi kinafaa kudhibiti. Kwa hiyo tutafanya nao na tutaenda kutokomeza kabisa tatizo hilo. Pia tulikuwa na udhibiti wa gugumaji vamizi la kariba kule Ziwa Victoria, lilikuwa limevamia, kwa hiyo lilikuwa linaathiri maji. Kwa hiyo kwa kutumia wadudu rafiki ambao tunawazalisha pale Kibaha, tulikwenda kuwapandikiza kule Ziwa Victoria, na wameshaanza kutafuna gugu hilo na kulidhibiti. Hao ndio wadudu wenyewe. Kama nilivyosema, moja ya jukumu letu sisi ni kuwezesha ufunguaji wa masoko ya mazao. Kwa hiyo kuanzia 2021 mpaka 2024 TPHPA imewezesha kwanza usafirishaji wa jumla ya tani milioni 6.6 za mazao mbalimbali kwenda katika nchi mbalimbali, na kupitia usafirishaji huo tuliweza kuingizia nchi yetu dola za Marekani bilioni 6.6 ambayo ni sawa na trilioni 15.6. Na pia 23-24 tuliweza kuwezesha usafirishaji wa mazao tani milioni 3.5 ambazo ziliingizia pia nchi yetu dola za Marekani bilioni 3.5. Hizo ni data ambazo zinaonyesha kila mpaka na walichoweza kusafirisha. Mamlaka imewezesha kufungua soko la parachichi kwenda nchi za Afrika Kusini, India na China, soya kwenda China pia, na soko la mashudu ya pamba na alizeti pia kwenda nchini China. Hizo ni picha tu zikionyesha usainiji wa hati za makubaliano baina ya Tanzania na China. Mamlaka pia imewezesha kukamilisha nyaraka zingine za kufungua masoko mapya kwa ajili ya mazao 10, na mazao yako pale, manake pilipili, manga, vanila, karafuu, nanasi, viazi mviringo, tumbaku, parachichi, ndizi, makademia na choroko katika nchi 15. Na soko nyaraka hizi zilikabidhiwa kwa mabalozi za nchi husika, na uuzaji wa mazao hayo utaingizia Tanzania dola za Marekani bilioni 3.5 kwa mwaka. Kulikuwa na uingizaji wa bidhaa kupeleka soko la EU, jumuiya za Ulaya. Hawa wenzetu walikuwa wametupa condition kwamba ili Tanzania iweze kuendelea kuuza bidhaa za mazao katika soko letu, mtudhihirishie kwanza hakuna bakteria anaitwa Xylella. Huyu bakteria ni bakteria wa karantini katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo TPHPA tulizunguka nchi nzima tukakusanya sampuli 5664, na kwa kutumia kipimo cha kisasa kabisa cha kipimo cha DNA kikatudhihirishia kwamba hatuna bakteria huyo. Kwa hiyo tukaandika ripoti tukapeleka kwa jumuiya ya Ulaya, na tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka jana Tanzania ilikuwa cleared kuendelea kufanya biashara na kuendelea kuuza soko la Ulaya. Pia hivi karibuni nchi za Ulaya zimeonyesha kutaka kununua parachichi kutoka Tanzania. Kwa hiyo pia wametupa condition kwamba tuhakikishe kwenye parachichi hizo hakuna mdudu anaitwa nondo wa matunda au fourth codling moth. Kwa hiyo tunavyoongea hapa sasa hivi timu ya TPHPA iko inafanya operation maalum mikoa ya nyanda za juu kusini, Njombe, Songwe. Hii hapa ni timu iko kule wa kutumia viuatilifu hai, unaona, na kubaini maeneo ambayo
tutakuwa tunatoa parachichi hizo. Kwa hiyo tumeshafanya eneo takriban ekari 1000 katika maeneo mbalimbali Njombe, Lupembe kule. Kwa hiyo hii inaendelea na tunaenda kuizirishia kwamba EU hatuna mdudu huyo kwenye parachichi zetu. Hii inaenda kutusaidia pia kuongeza usafirishaji wa mazao kwenda nchi za Ulaya. Kwa sasa hivi hii ni grafu ambayo imetoka kwenye EU fact sheet statistical za kwao wenyewe, ni publication ya kwao, inaonyesha agricultural export kwenda kwenye soko la EU kuanzia 2020 mpaka 2026. 2020 tuliweza kusafirisha mazao yenye thamani ya euro milioni 180 2020, lakini sasa hivi tumeshapanda, tumefika mazao yenye thamani ya euro milioni 585. Kwa hiyo tunapoongeza mikakati hii ya kuingia kwenye soko la tutaenda kupandisha hiyo graph. Mamlaka imeweza kusajili makampuni 18 kwa ajili ya kutoka Tanzania kwa ajili ya kusafirisha au kwenda kuuza parachichi tu nchini China, na China ni soko kubwa, lina watu zaidi ya bilioni 1.4. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa nchi. Lakini pia tumeweza kusajili jumla ya makampuni 418 ya Tanzania kwenda kuuza mazao mbalimbali katika soko la China. Na mheshimiwa mwenyekiti, tukisema kwamba kila kampuni iajiri watu 5 tu, nadhani unaweza kujua ni ajira kiasi gani tunaenda kutengenezwa kupitia hili soko. Lakini pia usajili wa makampuni, pia tumesajili makampuni 15 ya Tanzania kuanza kusafirisha parachichi kwenda nchi ya Afrika Kusini. Pia uwezeshaji wa wakulima wa parachichi mikoani ya nyanda za juu kusini, sio kwamba tu tunasajili na kuacha, lakini pia tunasaidia kununua viuatilifu na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye mashamba yao ili yakakidhi mazao yanayotoka kwenye mashamba haya yaende yakakidhi ubora au viwango vinavyohitajika na soko hilo. Na wiki iliyopita mamlaka pia imeweza kufungua soko la ndizi mbichi katika Jamhuri ya Afrika Kusini. Kwa hiyo sasa Tanzania tutaanza kusafirisha ndizi mbichi. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kwa wakulima na wafanyabiashara wa ndizi kwenda kuuza Afrika Kusini. Tumefanikisha kufungua soko lingine katika nchi ya Ushelisheli, Seychelles, kwa ajili ya mazao 10. Mazao hayo ni kabichi mbichi, parachichi aina ya hasi, maharage mabichi, karoti mbichi, viazi, vitunguu saumu, tangawizi, kitunguu maji pamoja na mananasi. Kwa hiyo mazao hayo sasa tutaweza kuanza kuyauza katika nchi ya Ushelisheli au majirani wetu, na ninadhani huu ni mwenendo mzuri kwamba badala tu ya kutegemea masoko ya Ulaya na wapi, ni muda mzuri wa kustrengthen hiyo intercontinental trade kwa kupitia masoko ya nchi zingine za Afrika. Lakini pia kuna mamlaka pia ilishiriki kufanya katika utiaji wa sahihi wa mkataba kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo kuenda kuuza bidhaa mbalimbali nchini Malawi. Ziko bidhaa 61 na kati ya hizo bidhaa 30 ni za kilimo. Hawa ni wafanyabiashara ambao mizigo yao haizidi thamani ya dola za Marekani 2,000. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa wafanyabiashara wa mikoa hasa nyanda za juu kusini kuchangamkia soko hilo. Kwa hiyo sasa hivi tunaandaa mafunzo na miongozo mbalimbali ambayo itasaidia kufast track hiyo biashara
kwenda nchi ya Malawi ili nchi zote mbili waweze kunufaika. Lakini pia masoko mengine ambayo tunatarajia kufungua ni masoko la embe kwa nchi ya Saudi Arabia, Oman na Kuwait. Lakini pia maua ya Tegeta Species Afrika Kusini, Marekani na Vietnam. Kuna maua ya roses kwenda tena bara la Ulaya. Lakini maua aina ya Chrysanthemum na Eriki. Kwa hiyo haya yapo kwenye hatua mbalimbali za ufunguaji wa masoko. Kuna mbegu kuna benki inayohifadhi nasaba za mimea. Tayari tuna takribani mbegu za asili 10,888 ziko pale ambazo zimekusanywa katika mikoa yote, kutoka mikoa yote. Pia tuna hifadhi sampuli kavu za mimea mbalimbali kwa ajili ya kutumiwa na watafiti kama rejea. Hizo ni hizo picha. Katika usimamizi wa viuatilifu kuanzia tumeanza mpaka sasa hivi, jumla huwa tunafanya ukaguzi wa maduka. Tumefanya ukaguzi wa maduka 5157 ili kuhakiki ubora wa viuatilifu vinavyouzwa, kama vinauzwa vile vilivyosajiliwa na mamlaka na kama wanafuata sheria ya afya mimea. Lakini pia tumetoa vibali jumla ya 3831 ya kuingiza viuatilifu nchini. Lakini pia tumesajili viuatilifu vipya. Hivyo ni viuatilifu vya kemikali, lakini pia na viuatilifu vinavyozalishwa humu ndani. Yote viko hapa. Pia tunafanya uchambuzi wa sampuli. Kama nilivyosema, tuna mashine ya kisasa ambayo inafanya uchambuzi wa viuatilifu kuangalia ubora wake, na huko mbele mtaona pia tunatoa mafunzo, lakini mtaona kupitia uchambuzi huo mwaka jana tumeweza kurudisha viuatilifu jumla ya lita 435,000, sawa, ambavyo vilikuwa havikukizi viwango, kwa hiyo vilirudishwa kwenye nchi ilikotoka. Pia TPHPA tunawajengea uwezo mafunzo wakaguzi wetu kuhusu ukaguzi wa viuatilifu, lakini pia tunatoa mafunzo. Kitu kingine ambacho niseme kwamba kwa muda mrefu tumefanya ukaguzi wa viuatilifu ambavyo ni hatarishi na tumefanikiwa kuviondoa sokoni, jumla viuatilifu 130. Pia kwa hiyo mamlaka tumeweza kununua, kama nilivyosema, tumenunua mashine mbalimbali za uchambuzi wa viuatilifu. Sasa hivi uwezo wetu wa kuchakata sampuli ni sampuli 2000 kwa wiki. Kwa hiyo wale wakulima na wafanyabiashara ambao walikuwa wanapeleka sampuli zao nje ya nchi, sasa wanaweza kuja kwenye mamlaka kufanya unani huo. Na hizo ndo mashine zenyewe, ni mashine za kisasa kabisa, na matokeo yanayotoka humo yanatambulika duniani kote. Kwa hiyo hii ni pamoja na mashine za maabara, pia tuna miundombinu na hizo ndege nyuki hizo ndege nyuki 21, kati yake ndege nyuki 5 zimepelekwa Zanzibar Plant Protection Division kule kwa ajili ya kutumia katika kudhibiti visumbufu kule. Na pia tunakamilisha mchakato wa kununua tena ndege nyuki zingine 20. Kwa hiyo jumla tutakuwa na ndege nyuki ndege nyuki 41. Tuliweza kupitia Wizara ya Kilimo na serikali tuliweza kununua hii ndege ya kisasa ya kunyunyizia viuatilifu ambayo ni Thrush 510 P2. Hii ndege ni ndege ya kisasa, inaweza kubeba kiuatilifu lita 1930 na ina tenki la mafuta lita 863 na inaweza kunyunyizia ekari 2400 kwa wakati mmoja. Hii ni ndege katika nchi za Afrika. Sisi ndio
wenye ndege pekee ambayo imenunuliwa na serikali. Iko moja Kenya inamilikiwa na kampuni ya Kimarekani, lakini hii ni ndege ya kisasa, na ndio maana yes. Kwa hiyo itatusaidia sana, badala ya kutegemea kwelea wameibuka, mnaanza kupiga simu kwa nchi za jirani, jamani, mara unaambiwa rubani hayupo. Imenunuliwa mwaka jana. Hii hapa na iko hapa Dodoma. Sasa hivi tumeshakamilisha clearance registration, na sasa hivi tunafanya clearance ya pilot ili ndege hii ianze kuruka. Miundo mingine ambayo tulionayo tumeongeza magari na tumepeleka kwenye kanda na pikipiki kwa ajili ya wakaguzi wetu, na pia tunafanya ukarabati mkubwa sana kwenye maabara zetu zote. Ukarabati huu unagharimu dola za Marekani milioni 6, kwa maana ya milioni 4 ukarabati na milioni 2 kwa ajili ya ununuzi tena wa vifaa vingine, mashine zingine. Hivi karibuni wiki iliyopita hela hizi zinatolewa na Jumuiya ya Ulaya, lakini pia na kushirikiana na serikali yetu. Wiki iliyopita tulikuwa na balozi alitembelea wa EU, alitembelea kuja kuangalia huo ukarabati unavyoendelea, na tumefikia kwenye hali nzuri, na tunategemea mwezi Agosti maabara hizi sasa zitakabidhiwa rasmi. Pia tunajenga ili kuimarisha ofisi zetu za mipakani, tunajenga pia maabara ndogo kwenye mipaka. Hizo maabara upande mmoja ni za container kwenye mipaka 36. Tumepata ufadhili wa maabara 21, lakini maabara 36 tunafanya kwa kutumia fedha zetu za ndani. Kwa hiyo maabara hizo ni ofisi zetu. Kwa hiyo upande mmoja inakuwa ni ofisi na upande mwingine inakuwa ni maabara, na zinakuwa na vifaa vya kisasa ili kuwezesha kurahisisha masuala ya ukaguzi mpakani. Ujenzi wa maabara mpya pia ili kusogeza huduma za maabara karibu na wadau na wakulima. TPHPA pia tunajenga maabara pale Njombe. Hii maabara ni maabara ya kimkakati na kwa ajili ya kuhudumia mazao ya kimkakati, kwa maana ya parachichi, viazi mviringo pamoja na mboga na matunda. Tuna apple, tuna nini kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo hii maabara itakuwa pale, ni hii hapa, na yes. Kwa hiyo inajengwa karibu sana na ofisi ya mkoa wa Njombe pale. Yes. Kwa hiyo maabara ina ukumbi wa mkutano, ina pack houses, ni maabara ya kisasa kabisa. Unaona? Hizi ndio nani pale. Lakini pia ili kuwezesha soko la viazi mviringo Zambia wanataka kununua viazi mviringo kutoka Tanzania, lakini wanasema visiende na udongo. Kwa hiyo tulichofanya sisi TPHPA tunaenda kusimika mtambo wa kusafishia viazi mviringo pale eneo la Makambako, ili hiyo mtambo huu hapo, ili wakulima waweze kutumia hapo. Vitasafishwa, vitaondolewa vimelea na nini, kila kitu, then vikitoka hapa sasa vinaenda kwenye soko la Zambia. Yeah. Pia mamlaka tunawajibika sana kwenye jamii. CSR tunatoa hasa mahospitali, tunashiriki kwenye marathon, tumesapoti hospitali ya moyo Benjamin Mkapa na akina mama wenye changamoto ya fistula. Kwa hiyo tuna support. Baada ya mwaka 2023 mamlaka tulitembelea ofisi zetu zote mipakani kuangalia, kubaini changamoto zake ili tuweze kuziboresha.
Kwa hiyo baada ya kupitia zile zote ofisi zote za mipakani, tukaingia kwenye uboreshaji. Tukaanza uboreshaji, ulihusisha upelekaji wa kwanza, kufunga mifumo, tukawapa kompyuta, tukawaunganisha kwenye mifumo na vifaa vya kukagulia. Kwa hiyo impact mojawapo ambayo tumeiona ni kwenye ongezeko la mapato. Ukiangalia mtiririko wa mapato 2023-24 tulikuwa tumepanga kukusanya mapato ya ndani bilioni 6, lakini tulipomaliza mwaka tuliweza kukusanya bilioni 21. Na hii ilienda kuongeza gawio serikalini kutoka milioni 968 ambazo tulikuwa tumejipangia, tukaweza kutoa gawio bilioni 3.7. 2024-25 tulikuwa tumepanga kukusanya bilioni 26 mapato ya ndani, lakini tuliweza kukusanya bilioni 22 ambayo ni kama 82%. Na mwaka huu 25-26 tumepanga kukusanya bilioni 43 mapato ya ndani, na mpaka kufikia Mei tumesha kusanya bilioni 31. Lakini nilichokuwa nataka kuonyesha ni trendi ya mapato, hasa baada ya kuboresha ofisi zetu za mipakani. Ukiangalia kwa mfano 2023 bandari ya Tanga makusanyo yao kwa mwaka yalikuwa ni milioni 60. Lakini miezi 8, yani kuanzia Julai mpaka mwezi wa pili mwaka huu, bandari ya Tanga imeweza kukusanya milioni 197. Horohoro ilikuwa na mapato ya milioni 109, lakini mpaka kwa muda wa miezi 8 imeweza kukusanya milioni 521. Ukiangalia, natoa tu mfano mchache, ukiangalia bandari ya Mtwara, bandari ya Mtwara ilikuwa 2023 mapato ya mwaka yalikuwa ni milioni 6,175,000, lakini ndani ya miezi 8 baada ya kuboresha na nini, sasa hivi wamekusanya bilioni 5.7. Sirari, unaona kule Sirari mpaka wa Kenya na Tanzania kule mkoa wa Mara, mapato yao 2023 yalikuwa milioni 256, lakini wamesha kusanya bilioni 1.2 ndani ya miezi 8. Ukiangalia Mtukula ilikuwa milioni 56, lakini wamekusanya bilioni 2. Rusumo pale ilikuwa milioni 81, wamekusanya bilioni 2.3. Unaona, Tarakea ilikuwa ni mapato milioni 261, lakini wamekusanya bilioni 3.2. Unaona, Tunduma mapato yalikuwa pale milioni 119, lakini ndani ya miezi 8 wamekusanya milioni 884. Hayo ni mapato ambayo mengine yanaenda serikali kuu na mengine kwenye mfuko wetu wa maendeleo ya kilimo. Kwa hiyo nikienda kumalizia, vipaumbele vyetu vya kimkakati vya mamlaka ni vipi? Moja ni kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa mamlaka. Sisi mamlaka yetu ni kama jeshi la zimamoto, yani mnalala masikio yako hivi, kwa sababu mara kwelea huku, mara kuna panya wamezuka huku, mara kuna soko. Kwa hiyo lazima tuwe standby, na kuwa standby sio kuinua masikio na kuweka madirishani. Ni lazima kujiequip na teknolojia za kisasa. Kwa hiyo kila muda wote tunaangalia teknolojia mpya ziko wapi na tufanye nini, kwa hiyo ili tuweze kuwajengea uwezo watu wetu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye strategic plan yetu ya miaka 5, TPHPA tumetenga bilioni 7 kwa ajili ya kuendeleza rasilimali watu tu, kuwafundisha wataalamu wetu, mafunzo ya muda mfupi, mafunzo ya muda mrefu, nje na ndani ya nchi. Pia kuweka mfumo wa ufuatiliaji wa viashiria, yani early warning. Tunataka sisi tuwe on top, badala ya kusubiri tatizo limetokea ndo mnaanza kukimbizana. Muda wote tuimarishe mfumo wa early warning, kuangalia viashiria vya kuwepo kwa visumbufu ili tuvidhibiti kabla havijaleta madhara kwa wakulima. Nyingine ni kuendelea kusimamia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ili kulinda afya ya walaji
na mazingira. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunaendelea nalo. Tunaendelea pia kufuatilia masalia ya viuatilifu kwenye mazao yanayoingia kwenye masoko ya ndani. Kwa muda mrefu tumekuwa tukifuatilia, nguvu kubwa imekuwa ikitumika kuangalia mazao yanayoenda nje, lakini sasa tumeanza huo mpango na tayari tumeshafanya mikoa 10 ya Tanzania ili kuangalia masalia ya viuatilifu yanayo kwenye mazao yanayoingia kwenye masoko yetu ili kutoa ushauri. Lakini pia tunaimarisha ofisi za kanda kama nilivyosema. Tuna kituo cha udhibiti wa visumbufu kwa njia ya kibiolojia pale Kibaha ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo hiki nadhani waheshimiwa mlishakitembelea. Kwa hiyo sasa tunachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kituo hiki kinapewa vitendea kazi kwa maana ya vifaa ambavyo vingine tenda zimekamilika, lakini pia na wataalamu, kupeleka wataalamu wa kutosha kwenye kituo hicho. Mwenyekiti, nitoe tu shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Kilimo kwa kuwezesha mamlaka kufanya kazi zake na kusimamia afya ya mimea na udhibiti wa visumbufu viuatilifu. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kwa kutupitishia bajeti zetu, lakini pia ushauri mbalimbali mnaotupatia kuendelea, ambao unatusaidia kutekeleza kazi zetu kwa kusimamia sheria yetu ya afya mimea na viuatilifu Tanzania. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza.